Mimi niko ready. Ndio tulikuwa tumepanga nene nyumbani nikalipa fanya kazi. Alafu nisote watu Christmas. Sawa. So, sinivyo tuliongea. Niende nikae wiki mbili. Ndio at least ule mtu wa bench nifuatilie vile anachimba vizuri. Najua ukiwa karibu ndio watu wanafanya kazi vizuri. Lakini sitakaa sana. Nataka tu wiki mbili. Ni sawa. So, kama kwa redi kwa sawa. Utenda vizuri. Na make sure wafanyikazi wanafanya kazi vizuri. Sawa. Unajua kuna wengine wanapenda mchezo sana. Hata sana sana wa kuchimba. Wakinotice siko wanafanya kazi mbaya sana. Sawa. So, unasema utarudi after 2 weeks. After 2 weeks ni mkaa sana. Nile pesa nimekupatia 20,000. Tatumia part of it fair. Make sure umesort mother, mwabaya chakula. Sawa. Uongeze kambuzi kamoja. Nilisikia kuna mbuzi moja ilikufa ilikuwa mgonjwa sana. Uongeze moja. Lipo wafanyikazi. Yaani in case pasi ikuwe kidogo utanipigia nikuongeze. Na usirudi kama hujaniambia. Kabla ukuje make sure umenipigia simu. Juu hata mimi unajua sometimes naweza toka. Kabla upate hakuna mtu. Sawa. So ukikuja make sure umenipigia simu. Mimi nikungoja. Sawa. Sitalala. Ando po pa ba ko. Kana mosto ka murembo no ka ni ka ko ka mundo. Na ba ko pa ba ko bo ka do ni. Pa ni do to ni ni keep busy. Ne ka ko ne. Kana ba na ka se de ben. Hello. Yes, hello. Mambo. Poa, mambo. Poa sana. Naongea na nani? Ni bebu. Ni bebu wako. Tichalo ninge. Chalo, chalo ngani? Dote dea na namba yako. Oh. Hey, ninge. Poa, arendi. Mando yo nesa chowa. Nindye ne nesa. Hey. Na yu matukwa suti wa mainge? Matukwa suti wa mainge wewe? Yee. O mwondo hindi kwenda tuwa nana? Wendani wege kukevye? Yesu wa. O mwondo. Na yu mwondo, mwondo na weta hata neniwe si mwondo wa mukae na mibango yake ya mwondo na. Hari yu mwondo niwa wana mwana? Nizawa, nizawa, kani nini mbani nanjura viendi? Ndoke ningile otuwa wala vando. Umeba. Nduku meba stage ya yulu alafu kuwa za mota. Utumia fair? Tawa. Maa nduka ni fail ito la mbana onge. Tawa.
sana. Sasa. Poa sana. Karibu sana. Asanti. Karibu sana. Asanti sana. Ulikuwa busy sana? Ah, kiasi kiasi sana. Umekuwa busy? Mimi nimekuwa busy. Nimeona kwa mara mbili sioni ukifungua. Najua nilikuwa busy kidogo, kuna kazi nilikuwa nafanya fanya hapo kidogo. Last time nilikupigia nikukwambia ukuja ukuja. Nilikuwa nimeshikana kidogo mahali. Lakini sasa nimefika. Nimefika nimerespond. Karibu sana. Asante. Twende hivi. Karibu sana. Thank you. Naona umeng'ara leo. Asante. Hebu zunguka nikuone. Wewe kama zina na dungeta kudunga. Wewe? Baada ka bag kama chile na kaskat. Thank you. Karibu. Na siku hizi bana umeona? Unaendelea poa? Unanichoza. Maisha naona mobile inaweza bora. Mazee naona bidii. Katika ndio mambo na ni ma story. Sawa sawa. Tumba hii tena mno. Shughuli. Last time nikakupigia au kukuja. Unajua nilikuwa nadhani unanichocha sababu it has been too long. Kumwa kwa kiasi. Lakini ndio alio Mungu. Kile ngine nakutumia fare wale akoka. Kaende nende wanze wa yafi ata. Nadhani mangana ni serious. Mm. Ndio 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 ni serious. Serious. Na wana yangi ndiye. Na huko ngareta sawa sawa. Kabisa. Ina match kaskat na tuviatu. Hivyo tu. Fika mbona hapo ndio kunda kwa. Ndio beta sota. Kwa kadila na beka kwa kawaini. Uwe ni ndiye kuta ndio mbona huo. Nuno kendo chambe ni mtangia. Ni church girl. Na neto katika familia ya Ukristo. Na nitumea wedi lakini kasoda. Kasoda no nini? Na kundo kundo kawaini na kwa kanini. Sometime wakunda kawaini baleka changa msha mundo na samu. Ya nini zina uchanga muke. Lakini ndia so ya kunyo wedi. Lakini uta so ya kuika. Wevu ndisi ya the first time niweza ana challenge. Lakini nundo soda nina so ya kunyo. Ni umuja. Nundo kasoda? Ya. Kana mbo kwenda kasoto ambo kundo ndaje ngo hizo. Ere nigeni. Haya. Sode kaende. Karibu ende. Sante. Eh. Yeah. Kambelea ende. Ende uru ara. Yendo yo nesa. Eh mafati yo. Tio mashughuli 1 2 1 2. Basa kubindisi yako kwe kamusi. Kwe kamusi kimanisha. Kumanda kiweti kupana. Ah, kiweti na ina cho. Lakini kaka ngalo na mboke toma kwa. Mana ndia mana? Ndia mana. Kana ila kiweti change yenye yo ndilika ni. Bade na ina kiweti stubborn mono. Stubborn. Na kwanza na twa tinde akaoba. Wapete kiweti kiuche na kaone ndo wanaanza zalua. Ati zalua hayo mukamba we. Lakini akamba mewe lobi. Na kikamba ndiye say. Na mulina kikamba ndo nzungula na Kiswahili. Na kaoba that and number mtonga kwa. Na chaina siana. Yo chaina siana. Lakini siana sipala kwa. Kwa mwase kwa kaguna. Ani wite alasi? Mono, ae. Hende alasi sana mono. Na yu ngakile nili vahe kwa for example kiwele picha hake na ukiyake? Kie kenawa. Kisakoka? Kie kisakoka. Kana bati kwa ekala hawe kwa hana? Pano kwa nekala bati nubene mikale tekariko miaka etani. Thank you. Ya kana nungo ombo chapo. Kama tu tambe kana na kwa ibeti. Tambe kana juu kidogo. Sio bo. Katuna ni kwa ubito. Na kuna mwingine boyfriend wewe na boyfriend. Boyfriend ni boyfriend ni nani? Lakini ma crush ni dawa. Yes. Thank you Jesus. Crush ni dawa kabisa. Kwa nini yule ni sana? Ikaa depend na nungo express. Ni ndio kwenda au kitu kitu kama tu kama sata
a boyfriend and a girlfriend. Did I give it to Namuse? Ninki and Mambi, a girlfriend and a boyfriend. Lama Queen Blue. For another. Nuzi, Kukone and Ava Meduki, Gilias, to the other name, Mamaduki. Kuno Ningin Wanda, you did name meditate. This is your mom was made a million. Nuzi Moon won by Galana Mungo. Kasisia, oh no, there, Museo, Museo, well. Kiluja, Kelly, Kevin, while only your Mokan in your museo. No one. What a name, where one you can give you. Na wani wana na nuru gani ndiwa na nguvu dani noka yes yule ni ndai yule ndi sasa kwanza ndo wako yule kwa yawe kama wacha onze ilo kuenda kukoya anuisi ambaye tu anao nuru hii ni wandavia na wani hii ni tabia asiye ene kwa tio mwana ki ni serious na nuko ndongwa na nyenye yule na mwito wao yes. I'm going to go to the house. Natuloko ana wena tuloko to seyo. Naro tupo wangu ende to. Ibu amu no. Tena nema yangu. Nini? Tanguo mundo kuna kitu tatiana tatiana. Kana ni kwa jirani ni kuna. Ati jirani. Tatiana ida ukiamu bila ba mwangu ni. Sikima mwangu ngu. Kwanza ngome tikima mwangu kwa mbosi toka na mundo mundo kuma. Ne? Neza wana rane dewa. Ah. Siwe kadeta mwamba yende yu. Kana house to care lagi nungu you are the boss. Andi na issue. Ah, because to care. Makabango kando ndiye po. Hani ujiye. Ito sabu kwa mangamu. Nipi zoku wako kwa nendo. Na kwe weba ayu, relaxi, waita kwa. Ndomu ilavi, kana mbrugu na kasoda. Kambe, kana mbodine sisi uzunu kwa kuna angamu wango. Sao. Mtu anaweza patikana kwa wanyewe kama ajui. Kini? Kama ndiye kwa mango ni. What? Oh. My sister yako haingilia kwa. Eh. Kama zenye wakiye baya dia nina kenda tukaimbo yangu baya ndo pagoa. Ai? Na mimi ndiye tumaye kwa kubo yangu. Ninga ni mondo me yuna gani yako ta mondo mbo yangu ni kaza na. Kwa nini lazima dawa mondo kwa wacha mwe tundo manda ki beti chopo. Uko pela moko kwa bala kini ainge me dia ed. Kanda kunenda ni kwa kuhuri. You can never find a moon or one boy. You can't, when I can go one, you can find a new one. Can't I be? It was your canning among the market, my dweller to a friend as you are. Well, then you won't even get over the key, ruining the wrong way. No, no, dear, you're too good. Like, if you find it, won't appear to me and your life, I'm in a soda. It's rather one to a wrong way. You look very poor, you're knocking to check a cattle. Kuweka kala wa baya tina nyumba inge sio baya tina. Na yu ndawe uye kelele tu inena. Yu yola uye tu inena itu uwake tu mwe uono wakawa na adho kete. Na yu ambethi ya wawe mwe ninyo? Njuu mwe ningine kele tunete kwa kembu yetu kula tuwe kwa watu ninyo. Na nande mbuwa ta mwe tuusu? Na hinde nde soko mbuwa. Nde nde mwengu utete ya hinde kukwa nde kukwata. Tutututu na kutuwa tuwa sila. Kana mbu mina zileka soda mwe? Tutu dengi. Aku rasa. Kamu dia mau buku. Rasa. Kita pergi ke mana? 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 Kita No, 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 no
Hajakwambia jina? Kwani anakujua? Si ameniita, kwani nimeitwa na nani huku? Alikupata aje ndio unakuja kufua? Ungemuuliza. Na unakujaje kuvaa na mini skirt kwa nyumba ya mtu mwenye bibi yake hayuko karibu? Bibi tena? Aliniambia ana bibi mimi. Ndio sababu wakuja kumfulia. Akaniambia mimi siwezi kataa pesa. Hata kwanza anakulipa pesa ngapi ya pesa yenye wezi kataa? Si 1500. 1500? Pesa mingi. Yeah. Unafua na ulimi? Eh, nafua na ulimi. Hata mimi nafuanga ndio nafua nayo. Wacha tuone nguo zenye utafua leo. Sawa. Sasa huyu anakuja kunisomea kama nani? Kwani? Na huyu pia anakuanga na bibi na sijaijua. Eh, we, uko leo kuduku. We? Mstana, excuse me. Ah. Nini? Eh? Oh, bonzi si anayo ano, no sister yake. Na kwa sister yake. Usi anamba kabla di room. Sawa. Na yada ni mundu moka ambongo kwa hani. Beb. Sema. Kwa kiasi. Beb. Chao baby kingu chao. Sister, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ni wanao singe mimi na nao singe nako. Ee? Kwani nungo wewe na mjengo na sio? Hebu fua hizo pia. Madam.
Umelipwa 1500 ufue nguo. Yes, mama wewe si mama kufua? Mimi si mama. Ukiniangalia na kama mama. Wewe si msichana wa kufua? Mimi si msichana wa kufua nguo mingi hivyo. Lakini wewe ni msichana wa kulipa pesa nyingi. Nimepewa nikaambiwa hizo zinatosha 1500. Hizo zingine ukinipea nguo unaongezea pesa. Kitu ya kwanza uko kwangu. Kitu ya pili, huyu ni bwana yangu. Kitu ya tatu, pesa yake ni pesa yangu. Kitu ya nne, chunga nisikuchinjie hapa. Hapa ni kwangu. Hao ndio wanatakanga. Kama ni kwako ungemfulia, ungeacha zikue chafu. Kwa nini aliniita? Wewe ungekuja kutafuta nini hapa? Pesa. Wewe ulikuwa wapi? Niliziacha kwa sababu ya watu kama wewe, watu hawana pesa, watu watu wanatafuta. Ukumbuke uko kwangu. Naweza kukufanyia anything. Naweza kukuua nikuzike na kula mfanya atajua. Hata hiyo ya kuua ndio nataka. That is anything. Ako kakuotika anything ndio nataka. Watu kama hao ndio tunatafutanga. Sijakuja Nairobi jana. Alafu ndio maana labda umevaa hivyo anakufananisha na sister yake mkubwa. Tena umejifunga badala. Uwezi peleka salon. Hata ndio maana anakufananisha, anakukonfuse na sister yake mkubwa. Ajui tofauti ya sister yake na bibi yake. Kitu ya kwanza nguo ni mrefu, mimi niko na mini skirt. Labda nataka nikiinama aone mapaja, sijui. Tena umejifunga kitambaa, hiyo pesa yenyewe nalipwa. Sungeenda salon kwanza. Wewe msichana. Ni mimi.